Alafu mseme Kenya sasa tu tupade bangi. Ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Goma. Hata mimi nina haki ya kuogea. Hata mimi nina haki ya kuogea also. Niko na degree. Niko na degree ya kamiti ya Shimoratewa ya Nakuru. Niko na degree gapi? Niko na degree sita mimi. Sita. Majera yale makubwa makubwa. Nimesema katika jina la Yesu, hamutalete laana Kenya ya kuua watoto na bangi. Hapana. Mimi sitafanya maandamano kwa barabara. Ati kilometa 10 kuombea hiyo jabu. Niko na uwezo wa kusema. Nita control kwa anga. Nita control. Nitakupiga na kitu hujawahi kuona. Sababu you don't care. You don't care, but tutakuonesha you'll care. Hapana. Give us respect. Kenya is a Christian country. It's a Christian country. Now there is some area we can't allow you to. No. Hapana. Iyo sasa mumeenda sana. Muliachiria nyoka siku ile ingine. Mukaachiria nyoka siku ile ingine. Mukasema no one can stop reggae. Sasa mumelete reggae na nyoka. No, it can't be that. Hakuna. We wacha. Hata sisi wa Kristo. Tutaomba mshomeke na ndege. Ama wayaguke kwa bahari. Muliwe na samaki. Hapana. We are Christian. We have the power to say no. This no. Hii gine ni sawa. Lakini hiyo. Hapana. Hii gine awa wengine nyi mpelekane tu. Lakini hiyo ati Kenya tupade bangi. Tukatakata wanyama sehemu za siri. We goma wewe pepo mchafu. Ninaongea kama mtume. I'm 69 years, wewe ni 62. You are my junior. Iyo sitakubali. Na ulisema wewe si Mkristo na ukaoneshana yako. Nitakuchambulia. Nitakushambulia kesho tukutane, unitoe meno ama nikutoe. Hapana, kuna mambo ambayo hatuwezi pea shetani nafasi hiyo. Hapana, hiyo mimi nimekataa. Hiyo ha. Abia jirani nimekataa hiyo. No, abia jirani that's too much. Hapana. Na wahubiri hamwezi mkaongea. Hapana, hiyo tutaongea kama ni kamiti twende. Hapana, amuta, you are too arrogant, too much now. Hapana. Kuna lea. Ah, hata sasa mmenikasirisha tu. Eh? Hapana. Hamwezi sasa kuamuka sasa tena mutupeleke watoto wetu tena wakufe na bangi. Na ati hata wale wako jela watatolewa wakujo. Kwa ni mashetani ziko na mnakali.